Bwana, kama kawaida, karibu sana, ikiwa ni time nyingine ya kwenda kutazama kile ambacho kinaendelea katika soka, na kubwa zaidi ni kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanaendelea kujifua na kujipanga kwa ajili ya mchezo wao wa kesho dhidi ya JKT Tanzania. Kama kawaida, tumeshuhudia viongozi wa Simba, wachezaji, lakini pia tumeshuhudia makocha wakizungumza kuelekea mechi hiyo, jambo ambalo limeonyesha kuwa wapo tayari kwa ajili ya kwenda kukiwasha na kuhakikisha pia wanakusanya alama tatu muhimu kuelekea kuendelea kujiweka vizuri na kuendelea kusalia kileleni katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Selemani Matola ambaye ni kocha msaidizi wa Simba kwenye mkutano na waandishi wa habari leo amesema kwamba wao kama Simba wamejipanga kuhakikisha wanaenda katika mchezo huu na kuweza kupata pointi tatu na kufunga bao zaidi ya moja. Hayo ndio malengo yao, ila wanafahamu pia kwamba mpinzani wao ana timu ngumu na ni kutokana na uwepo wa wachezaji wenye uzoefu mkubwa mno. Wilson Nangu ambaye ndo kwa mara ya kwanza anarejea kwenye timu yake ya zamani ambayo ni JKT. Kumbukwe alitoka JKT na kuja kujiunga na Simba, yeye pamoja na golikipa ambaye kwa sasa hivi ndio tegemezi pale Msimbazi. Wilson Nangu amesema wachezaji wamefanya maandalizi ya kutosha ili kwenda kushinda mchezo wa kesho na wanafahamu mgumu ambao watakutana nao, ila wanaamini kuwa watakuwa bora zaidi na kuweza kutimiza lengo la kupata pointi tatu. Huyo ni Wilson Nangu ambaye ni beki wa Unyamani pale, akihakikisha pia ile safu ya ulinzi inakuwa vizuri zaidi. Sasa Wilson Nangu kumbuka ametoka na golikipa Yakub Selemani pale JKT, so huenda kuna baadhi ya siri pia wanaweza wakazivujisha au wakampenyezea meneja Pantev kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kuendea mchezo wa kesho. Lakini taarifa ambayo ni kubwa zaidi na ya kusikitisha kwa upande wa Simba ni pamoja na usajili wa Bajaber ambaye tangu watue Simba kumekuwa na in and out nyingi, na kubwa ambalo limekuwa likimsumbua ni pamoja na majeraha ya goti ambayo imekuwa ikitajwa kwamba ndio changamoto kubwa ambayo imekuwa ikimsumbua. So taarifa zimekuwa zikidai kwamba Simba walikuwa na mpango wa kumtoa kwa mkopo kwenda JKT katika dirisha dogo la usajili la mwezi Januari, jambo ambalo yeye mwenyewe Bajaber ameweza kukataa na kusema kwamba kama Simba wameona hawana lengo naye tena, basi wahakikishe wanamrejesha kwenye timu yake ya zamani ambayo ni Polisi ya pale nchini Kenya, ambayo ndo alitoka na moja kwa moja kuja kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Alitoka akiwa anasifiwa kweli, na tulizungumza na kocha wa Police Etienne Ndairajige ambaye alisaidia timu hiyo kuweza kufanya vizuri katika ligi ya Kenya, na kusema kwamba Bajaber ni mmoja kati ya wachezaji wazuri na wataisaidia Simba kama akipata nafasi ya kuweza kuonesha kile ambacho yuko nacho, jambo ambalo pia kwa upande wa Kenya kule kulikuwa na huzuni kubwa kwa sababu pia Bajaber aliweza kuondoka katika kipindi ambacho Kenya walikuwa wanashiriki katika mashindano ya CHAN, mashindano ambayo yanahusisha wachezaji wanaocheza ligi ya ndani. So kwa hiyo wakati Bajaber anaondoka na kuja Simba, ni tayari amesha disqualify kuweza kuhusika kwenye mashindano ambayo ni ya CHAN, jambo ambalo lilihuzunisha Wakenya wengi. Tuliweza kuona kauli mbalimbali kutoka kwa viongozi wa Kenya, lakini pia mashabiki na wanachama mbalimbali na wadau wa soka wakiweza kumlaumu mno na kumwambia kwamba kulikuwa na uharaka gani wa kukimbilia Msimbazi ili hali ni karibu tu unaweza kukamilisha kile ambacho umepangwa kuweza kukifanya pale kwenye timu yako ya taifa ya Kenya, lakini pia kushafuzu na kuweza kuhakikisha timu yako imefanya vizuri, timu yako ya taifa imefanya vizuri kwenye mashindano hayo ya CHAN, basi unakuja kujiunga na Simba kwa sababu pia muda ulikuwepo. Tuliweza kushuhudia pia alijiondoa kwenye timu au kikosi ambacho kilikuwa kimeitwa cha timu ya taifa ya Kenya, na mategemeo ambayo tuliweza kuyashuhudia ndo hivyo. Kenya na wao pia walitolewa kwenye hatua ya robo finali kama ambavyo Taifa Stars nao pia walitolewa, na
Kenya kwa upande wao pia walikuwa na zawadi mbalimbali ambazo walikuwa wameahidiwa na rais wao William Ruto, na tulishuhudia kipindi ambapo zawadi zilikuwa zinatolewa, shutuma mbalimbali pamoja na maneno ya kejeli yaliweza kutolewa na baadhi ya Wakenya, na wakimwambia kwamba kimemkimbiza nini kuja Bongo kwa ajili ya kwenda kujiunga na Simba na kwenda nchini Misri, ili hali wenzake Kenya wanalipambania taifa na wanaendelea kushinda kiasi cha fedha ambacho pia kinawasaidia kwenye maisha yao ya baadaye. So huenda zile kelele lakini pia huzuni ambayo imetokea kwa upande wa Kenya ndio kitu ambacho kinamhukumu kwa kuwa hajaweza kushiriki katika mchezo wote wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, na hadi sasa bado pia haijaelezwa kama tayari amekwisha kurejea kwenye kiwango chake kwa 100%. Bado kelele ni nyingi, bado maneno ni mengi kwa upande wa Bajaber. So kile ambacho kimezungumzwa, ile laana ambayo imeachwa na Wakenya, huenda ndio hiyo ambayo inamtafuna, na hadi sasa bado hatuna uhakika ni siku gani au ni lini ambapo ataweza kurejea kwenye kikosi cha Simba. Ukitazama pia tayari Simba ameshapata mwalimu mwingine, na mwalimu ambaye alimsajili ni Fadlu Davids ambaye tayari amekwisha kutimka Unyamani. Lakini pia taarifa nyingine ambayo ni mbovu na inaumiza zaidi kutoka kwa Simba ni pamoja na taarifa ya Musa Pimpin Kamara ambaye naye pia anasumbuliwa na majeraha, na moja kati ya mahojiano ambayo aliyafanya afisa habari na mawasiliano wa Simba ambaye ni Ahmed Ali, alieleza kwamba Simba kwa sasa hivi waweze kumsahau Musa Pimpin Kamara kwa muda kutokana na kile ambacho anakipitia. Hii ni kuonesha kwamba sio wa kupona leo wala kesho, inahitaji muda mrefu ili kuweza kupona kwa 100% majeraha ambayo yanamkabili. Kama unakumbuka katika msimu uliomalizika wa 2024-25 tulimshuhudia katika mashindano ya kimataifa akiwa na in and out nyingi, alikuwa anasumbuliwa na majeraha, lakini pia tulimshuhudia kitu katika timu ya taifa la hakuweza kushiriki katika mchezo wote, na hii ni kutokana pia na majeraha ambayo yalikuwa yanamwandama kwa wakati ule, japo hatujafahamu kama ni majeraha yale yale kwa kuwa bado Simba pia hawajaweka hadharani ni majeraha gani ambayo yanamsumbua Musa Pimpin Kamara, ila taarifa ambayo wameitoa ni kwamba kwa sasa hivi wamsahau Musa Pimpin Kamara na wampe imani Yakub Suleiman ambaye kwa sasa hivi ndio ambaye anasimama kwenye milingoti mitatu pale Unyamani. So kikubwa tuendelee kusubiria na kuona ni kitu gani ambacho kitaendelea. Usiache kuweza kusubscribe lakini pia turn on notification ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za sports pamoja na ENT. Mimi ni official PMTZ_. It's PM Short Moto Urungua.